umoja wapendo twaomba kuzingatia tukiwa katika jamii zetu. Upendo amani katika mume mke kaunganishwa kwa mwili mmoja kuna kutengana milele daima kifo pekee kuwatenganisha. Wapendwa twaomba kuzingatia tukiwa katika jamii zetu. Upendo amani katika mume mke kaunganishwa kwa mwili mmoja kuna kutengana milele daima kifo pekee kuwatenganisha. Kuheshimu ndoa ilikuwa ni mpango toka shambani. Umekuwacha wazazi ambatane na mkewe ilikuwa mwili moja. Kuheshimu ndoa ilikuwa ni mpango toka shambani. Umekuwacha wazazi ambatane na mkewe ilikuwa mwili moja. Agizo lake Mungu kwa ndoa ni kwamba mume mpende mke kumtii mume wake. Maana wao ni kanisa ndogo duniani. Mume mfano bora kwa watu. Mume ujue wewe ni kichwa cha nyumba kama Kristo kichwa cha kanisa. Agizo lake Mungu kwa ndoa ni kwamba mume mpende mke kumtii mume wake. Maana wao ni kanisa ndogo duniani. Mwe mfano bora kwa watu. Mwe ujue wewe ni kichwa cha nyumba kama Kristo kichwa cha kanisa. Kuheshimu ndoa ilikuwa ni mpango toka shambani. Mwe kuacha wazazi ambatane na mkewe ilikuwa mwili moja. Ilikuwa mwili moja. Kuheshimu ndoa ilikuwa ni mpango toka shambani. Mume kuacha wazazi ambatane na mkewe ilikuwa mwili moja. Kuheshimu ndoa ilikuwa ni mpango